Alimaliza miaka yake 10, akawapa Wakenya heshima, akaenda nyumbani polepole kustaafu na heshima yake. Lakini saizi, rais wetu amebeba mzigo unaitwa government project. Project inaitwa Raila Odinga. Na yeye mwenyewe afikirie vile Moya alimweka kama project 202. Hakuweza kupita. Na hii project yake pia itaanguka. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu zangu, nyinyi ni mashemeji zangu, nataka kuwaomba tusimame pamoja, tupitishe serikali mpya, tulete mabadiliko Kenya hii. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, niko hapa na mama anaitwa Alice Wahome kutoka kule Kandara, mjumbe wa Kandara. Niko hapa na ndugu anaitwa Rigathi Gachagua. Anoteraje Muriega? Muriega nigi? Kikanjo? Ninyiwe? Muka uwe uguo? Na mwake na? Niko wanaja abeno? Edo leto Goruto? Edo yare yagia buku? Edo yara chabio? Edo yara yoyenyo? Edo yara kinyo wada? Edo mwenda? Edo mwenda? Sisi tukataka kuambia ile watu wanasema ati tunatusi Uhuru Kenyatta. Sisi hatuwezi kumtusi Uhuru Kenyatta. Ni kiongozi wetu na tunamheshimu. Ile tunafanya ni kumwambia ukweli. Na iko tofauti ya matusi na ukweli. Tukimwambia huna pesa kwa mfuko ni ukweli ama ni matusi?